Karibu mpenzi mtazamaji wa Ngonja TV kwa habari kemkem zilizosheheni michezo, burudani na matukio yenye kuelimisha na kuburudisha na kuhabarisha. Ndugu zangu wa Inde, kwa mkutano huu, kwanza kabisa napenda niwapongeze madiwani wote pamoja na watendaji na viongozi mbalimbali wa wilaya hii kwa jitihada ambazo zimeendelea kufanyika katika kufanikisha maendeleo ya halmashauri yetu pamoja na kutoa huduma kwa wananchi. Ni dhahiri kwamba katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita tulikutana mahali hapa kwa lengo la kupitisha bajeti yetu iliyopita 2017-18 ambayo inaendelea na utekelezaji hadi sasa. Na hivi leo tunakutana hapa tena kwa lengo la kupitisha bajeti yetu ya mwaka 2018-2019. Ndugu wajumbe, maendeleo ya wananchi wetu yatapangwa na kusimamiwa na sisi wenyewe. Sisi ndio viongozi tuliobeba dhamana kubwa ya kuhakikisha maendeleo endelevu katika maeneo mbalimbali tunapotoka. Mipango thabiti na yenye tija ndiyo itakayowezesha kupatikana maendeleo ya wananchi pia na kuinua kipato chao na hivyo kuiboresha maisha yao. Ndugu wajumbe, itakumbukwa kwamba utaratibu wa kawaida wa serikali yetu kuandaa makisio na mpango wa bajeti kwa kila mwaka ili kuweza kutekeleza mpango wa bajeti, na katika mwaka wa fedha uliopita 2016-17 na huu tunaendelea nao 2017-18 tumeshuhudia mafanikio maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuimarika kwa utoaji wa huduma za kijamii hasa katika nyanja za elimu, afya na maji. Baadhi ya mafanikio ambayo yamepatikana ni pamoja na upande wa afya, ukamilishaji wa zahanati za Kisitwi, Meshugi na Kumburu. Zahanati hizi mpaka sasa zinatoa huduma kwa wananchi. Lakini kuongezeka kwa upatikanaji wa dawa, vifaa tiba na kadhalika. Mpaka sasa kutoka mwaka 2015 sasa tuko 88% kwa mwaka 2017. Lakini pia tumeshuhudia mafanikio ya kupata gari la wagonjwa. Lakini pia upatikanaji wa fedha katika kituo chetu cha afya takriban milioni 400 katika kukamilisha kituo chetu cha afya, kupata jengo la kuhifadhia maiti, jengo la upasuaji, wodi ya wazazi, jengo la maabara na jengo la vipimo vya mionzi, yani X-ray. Lakini pia ndugu wajumbe, katika upande wa elimu tumeweza kujenga vyumba 16 vya madarasa. Ongezeko la ufaulu tumeona kutoka mwaka jana hadi mwaka huu 63.6%. Lakini mpaka sasa hiyo ilikuwa 2016. Sasa tuko katika ufaulu wa 71.13% mwaka 2017. Lakini pia ujenzi wa madarasa mawili, vyumba 8 vya maabara, matundu mawili ya vyoo na bafu katika shule za sekondari. Lakini pia kuanzishwa kwa shule mbili za sekondari, shule ya Chanjale na Chagongwe. Lakini pia kuimarisha miundombinu ya barabara, kujenga madaraja matano, barabara ya Chagongwe Kumburu, kuimarishwa kwa mazingira ya kufanyia kazi, uanzishwaji wa kilimo cha mazao ya korosho pamoja na pamba ambapo mbegu zimesambazwa. Lakini pia tunampongeza mkurugenzi wetu mtendaji kwa kuweza kutufuatia mbegu za mikorosho katika halmashauri ya Kilwa.
aliweza kufuata miche 10,000, lakini na sasa tena amefuatilia miche mingine 20,000. Ndugu zangu wajumbe, mafanikio yaliyopatikana sio ya kubeza hata kidogo. Halmashauri yetu sasa ina changamoto kubwa ya kuhakikisha kwamba mafanikio yaliyopatikana yanaendelezwa. Ndugu wajumbe, ni wazi ukusanyaji wetu wa mapato ya ndani sio wa kuridhisha katika halmashauri yetu. Utegemezi kwa serikali kuu bado ni mkubwa ili kuweza kutekeleza mipango yetu kwa ufanisi. Lakini tumeona tangalia katika bajeti yetu ya leo tumeendelea kujikita na kupanga mipango mkakati kuhakikisha kwamba tunakusanya ili tuweze kufikia lengo la serikali. Ndugu wajumbe, maandalizi ya mpango wa bajeti mwaka wa fedha 2018-2019 yameandaliwa kwa kuzingatia miongozo mbalimbali ikiwemo ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Tekelezaji wa miradi mbalimbali hasa miradi viporo imepewa kipaumbele. Ndugu wajumbe, halmashauri yetu ni miongoni mwa halmashauri zenye mazingira magumu ya kufanyia kazi hasa katika maeneo ya nyanda za juu, lakini tumeelekezwa kwamba makisio haya ya bajeti yamezingatia utoaji wa motisha kwa watumishi watakaokuwa wanafanya kazi katika mazingira hayo ili kuwatia moyo wa kufanya kazi. Ndugu wajumbe, nchi yetu kwa sasa imejikita katika swala zima la uchumi wa viwanda kwa maana ya kuingia katika uchumi wa kati ifikapo 2025. Halmashauri yetu ya wilaya ya Gairo imejiandaa kuendelea kutekeleza azma hii ya serikali kwa kutenga fedha kwa ajili ya kuendeleza na kuanzisha viwanda vidogo. Ndugu zangu wajumbe, kumbukwe kauli mbiu yetu kwamba kila kata lazima kuwe na kiwanda kimoja au viwili au hata vitatu ikilinganishwa na tulikotoka. Na tumejikita vizuri zaidi kwa sababu tumeona pia hata ile 10% ya vijana na kina mama ikiwezekana pia tuelekeze kwenye viwanda. Lakini pia hatuna budi kushukuru uongozi wa awamu hii ya 5 kwa kututengia fedha nyingi za miradi ya maendeleo. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Na sisi halmashauri yetu ya Gairo tunaungana naye katika utendaji kazi. Ndugu zangu wajumbe, bajeti yetu hii imeanzia ngazi ya kitongoji, ngazi ya kijiji, ngazi ya kata na hatimaye kupitia katika kamati mbalimbali na leo ni hitimisho. Tumezingatia kipaumbele kutoka katika kata, tumezingatia umaliziaji wa maboma mbalimbali, tumezingatia sana miradi viporo, tumezingatia uanzishwaji wa shule za high school katika tarafa zetu hizi mbili. Kwa hiyo mtaangalia katika kabdasha letu mambo yote hayo yamo. Lakini narudia tena, nipende kukushukuru mkurugenzi mtendaji kwa kusimamia vema kauli mbiu ya wilaya yetu, kilimo cha pamba, kilimo cha korosho, lakini ikiwezekana na kilimo cha kahawa katika nyanda za juu. Usisahau kusubscribe Wonja TV.